Usimdharau wala kumkatia tamaa mtu ambaye bado anapumua. Lakini mimi nilinyimwa shule. Je, huzuni ya siku moja imeshawahi kukupelekea ujione huna thamani? Sijui hata kwa kwenda, mazingira ambayo naishi mimi ni ya porini. Mitikasi. Nikaona tu ni bora hata ninywe hata sumu. Kejeli na kufeli katika maisha ya kijana mwenye ndoto kubwa ya kuwa mwanariadha. Tamani kuja kuwa mwanariadha mkubwa tu. Nafasi ya Mungu kwa wapambanaji ina ukaribu mkubwa kuliko umbali uliopo baina ya kidole kimoja hadi kingine. Anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Hawanijeniwa bingwa wa dunia kama wanavyokuwa wengine, kwa sababu wao wanaweza, wao kwa nini wanaweza na mimi kwa nini shindwe? Kwa hiyo target yangu kubwa ni kwamba nije niwakilishe taifa langu, nifanye vizuri. Makala hii utaipata hivi karibuni. Endelea kufuatilia mitendo yetu ya kijamii. Instagram na Twitter ni Nyika Times. Facebook na YouTube Run Tanzania Initiative. Usikose.